Kile kipindi kuhusiana na ufugaji wa simbilisi sasa kipo hewani. Hii ni Broz Enterprises, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, hakikisha una subscribe, una like video zetu, lakini pia unapitia zile zilizokupita, hususani ufugaji wa sungura, kwani kuna mambo mengi ambayo tayari tumekwisha kuyaweka katika channel yetu. Leo tutazungumzia kuhusiana na simbilisi, kwa hiyo kaa tayari. Kutokana na tafiti zilizofanyika, simbilisi anapatikana katika ufalme wa Anamalia, wakati huo huo yupo katika klasi ya Mammalia. Simbilisi ni Rodentia ambaye anapatikana katika familia ya Caviidae, ambaye genus yake ni Cavia, lakini species ni porcellus. Katika dunia ya sasa huwezi ukampata tena simbilisi msituni, na hii ni kwa sababu watu wengi wamemfuga kama mnyama wa mapambo. Lakini pia simbilisi anatumika kama chakula. Ndiyo, kuna baadhi ya watu ambao hawalifahamu hili, na ndio maana tupo hapa ili kujuzana zaidi. Kuna aina nyingi sana za simbilisi. Wako wale ambao wana manyoya mengi, wako wale ambao masikio yao yamelala, lakini pia wako ambao masikio yao yamesimama. Simbilisi wanapatikana katika maumbile tofauti, wako wakubwa, wako wadogo, lakini pia wako wale wakati. Ingawa simbilisi wana utofauti mkubwa, lakini leo tutaangalia sifa zao kiujumla. Hakuna mfugaji ambaye utakuja kukutana naye anafuga simbilisi akidai ya kwamba simbilisi wake wanamkia. Simbilisi wote wanazaliwa wanaona, yani wako tayari kwa ajili ya kutembea, lakini pia kujifunza kula nyasi tetateta kutokana na meno yao kuwa tayari yamekomaa. Wanasayansi manguli wanatukumbusha ya kwamba simbilisi ana uwezo wa kukaa mwezi mmoja tu na kuanza kuzaa. Yaani simbilisi jike anazaliwa amepevuka na ana uwezo wa kushika mimba akiwa na umri wa mwezi mmoja. Na hii ni kwa sababu simbilisi anazaliwa tayari akiwa ana secondary sexual characteristics. Simbilisi ana uwezo wa kuishi kuanzia miaka 4 mpaka 12, na hii inategemeana na matunzo tu ambayo anapatiwa. Kinachokuja kutushangaza zaidi ni kuhusiana na mimba ya simbilisi. Simbilisi akiwa na watoto wengi tumboni mwake atawahi kuzaa, lakini akiwa na mtoto mmoja atachelewa mno kuzaa. Mimba ya simbilisi inategemeana na idadi ya watoto wake. Hivyo simbilisi akiwa na watoto wengi atatumia siku 48 mpaka 59 kuzaa, lakini akiwa na mtoto mmoja atachelewa mpaka siku 72. Ingawa pengine kuna watu wengi ambao tunafahamu, lakini hakuna budi kurudia haya. Simbilisi ana manyonyo mawili, miguu yake ya nyuma ina vidole vitatu, lakini ya mbele ina vidole vinne. Yako mambo mengi ambayo yanamhusu simbilisi, na kwa hakika hutotaka kuyakosa. Hakikisha una like video hii, lakini pia una subscribe katika channel yetu kama hujafanya hivyo, na tukutane katika video zingine. Bye.